unaniangalia kwa hapo, njoo panda basi. Oya, naambia ndugu yangu Tamimu, njoo Tamimu, una njaa wewe. Nanyie mlokuwepo dola hizi, njoo toka kwenye simu Kenya. Penya kwenye simu. Sasa ndio wale sisi hatujanao. Penya kwenye simu uje na wewe unaniangalia kichogo mnafiki. Penya kwenye simu uje hii hapa. Ukiweza kupenya kwenye simu njoo chukue hii hapa. Marekani. Afu ndio ujue sisi hatuna ndoto. Sisi tunatoa kama tumeandikiwa kukosa tutakosa tu. Kwa sababu ya maisha ilikuwa na wewe toka na yeye. Galali vipi babu? Kofia kama ndo kazi, kama ndo kazi. Mshamba unakaa kwenu cheku ulivonenepa. Mshaga bado mdogo miaka 10. Njoeni wanafu hii hapa. Na nyie. Sisi tunatoa, sisi hatujaandikiwa kupata. Sawa, endeleeni na maneno yenu. Sisi tutapata mbinguni. Shika hii hapa. Njoo chukue. Mshaga sana. Mlete hata ndugu yako aje mwenye shida. Sisemi vibaya kwa sababu mnazidi kuleta maneno yenu ya kikorosho na kuonyesheni sasa riziki mafungu saba. Na mimi napata. Na mimi napata. Sawa, na mimi nitapata. Ndoto kameramani anasema naye anataka mnawishe. Oya, acha haraka. Tuko kwenye interview ili wachai waone, wanafiki waone kama nyie. Sawa. Manara TV naipenda sana. Brada zangu Manara, Mungu atakujalia utakuwa na maisha marefu na utakuwa na vitu vingi vya faida vya kuwafanya watu wapa ajira. Sawa, endelea kufungua